Wachungaji wametakiwa kutokuwa mawakala wa injili ya kitapeli na badala yake wahakikishe wanasimamia misingi ya imani ya Kikristo itakayowalinda washirika dhidi ya ukweli wa injili. Serikali imewataka walipa kodi nchini Tanzania kutambua umuhimu wao kama washirika wakuu wa serikali na msingi wa mafanikio ya taifa kwa kuchangia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kamati ya masuala ya jumla ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki yajipanga kuhakikisha matumizi ya fedha yanaendana na vipaumbele vya maendeleo kutekeleza utekelezaji wa ajenda ya ushirikiano. Na watu 35 wameuawa baada ya watu wenye silaha kushambulia uwanja mkubwa zaidi wa ndege nchini Niger, kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa serikali. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Upendo TV. Jina langu ni John Pazia. Nitakuletea habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na hapo baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, TMA. Tuanzie mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Dr. Frederick Shaw amewataka wachungaji kutokuwa mawakala wa injili ya kitapeli na badala yake wahakikishe wanasimamia misingi ya imani ya Kikristo itakayowalinda washirika dhidi ya ukweli wa injili. Askofu Dr. Shaw amesema hayo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo baadhi ya wachungaji wa Dayosisi ya Kaskazini iliyofanyika Moshi, mkoani Kilimanjaro. Amesema kuwa katika nyakati hizi kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazotokana na mafundisho na desturi potofu ambayo wakati mwingine huwapotosha watu na kuwakosesha uhuru ambao Mungu amekusudia. Utapeli wa injili kwa sasa unaota mizizi sana, na ningewaomba sana ninyi msije mkawa mawakala wa utapeli huu wa injili kwa sababu yoyote ile, ama kwa kutafuta sifa ya binafsi, kutafuta kuwafurahisha watu, lakini ukijua kabisa hapa ni upotofu. Hapa hatujasimama katika kweli ya injili. Ndio maana jambo la mafundisho potofu bado ni sehemu kubwa ya wajibu tulionao, kuwa makini sana na sisi kujiepusha na hatari. Jambo hili mimi ambalo nasema ni la hatari. Msaidizi wa Askofu Dayosisi ya Kaskazini, Mchungaji Deogratias Msanya, amewataka wachungaji hao kuhakikisha kuwa wanawaongoza washirika ipasavyo kama inavyotakiwa ili waweze kufurahia huduma wanayoitoa kwao, huku Katibu wa Idara ya Uwakili na Miradi Dayosisi ya Kaskazini, Mchungaji Andrew Munisi, akisema kuwa wametoa elimu ya uwakili kwa wachungaji hao ili kuhakikisha wanazingatia vipaumbele vya mpango mkakati wa dayosisi. Ambao tazungumza na sisi, hebu kupiga picha washirika unaowahudumia wanafurahia kuwa washirika wako au wanavumilia kuwa washirika wako. Ni kusema tu kwa lugha nyingine yale ambayo Mchungaji Shaw ameyazungumza. Unaweza kuwa na mpango mzuri kiasi ya kwamba washirika wako wanafurahia kuwa washirika kwenye ushirika wako, lakini unaweza ukawa unawachanganya kiasi ya kwamba wanavumilia kuwa washirika. Tunapozungumza swala la uwakili, tufahamu kwamba tunazungumza habari ya misioni na uinjilisti. Ni kwa namna gani ambavyo kazi na huduma zinaweza kufanyika katika sharika zetu kwa kuzingatia vipaumbele vya mpango mkakati wa dayosisi yetu, na kipaumbele kimojawapo ni ukuaji endelevu wa kanisa, lakini pia kipaumbele cha pili ni ukuaji endelevu wa kiuchumi wa kanisa, na kipaumbele namba 3 na namba 5 vinavyohusiana na haki za binadamu.
Akifundisha katika semina hiyo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Makumira Mchungaji David Shau amesema wachungaji wanapaswa kuhakikisha wanafuata utaratibu wa ibada kama ilivyo desturi ya kanisa, huku mwanasheria wa Dayosisi ya Kaskazini Wakili Rebecca Mshiu akisema kuwa viongozi wa dini wanapaswa kutoa elimu dhidi ya mila potofu zinazosababisha ukatili wa kijinsia ambao kwa sasa umekuwa ukiendelea kukua kwa kasi katika jamii. Hata kwenye ibada zetu uzuri na utaratibu ni jambo muhimu. Nitazungumzia mambo kadhaa. Ikitokea siku mchungaji hapa akaendeshia ibada kule, wakati mwingine kule, alafu kanisa lipo, watu watapata shida pia kwamba kwa nini hatutumii kanisa leo. Jambo la pili, ndani ya hilo kanisa kuna ramani. Nani akae wapi? Nani akae wapi? Kuna wakati nilienda dayosisi fulani, tunaongoza ibada kwa wawili, lakini akaja na mchungaji mmoja mzee, akaja kwa na sisi mbele. Nikamuuliza mwenyeji wangu, anafanya nini? Maana tulikuwa tumeshakubaliana sasa tunafanya nini? Akasema huwa anakaa hapa kwa sababu yeye alikuwa mchungaji. Yapo usumbufu, utaweza. Huyu ni wapa makae nyumbani bila kutoka. Lakini pia unyanyasaji wa kijinsia na kusababishwa na bila kutoka. Na hii inatokana na kwamba yeye kuamini aidha unaamini kwamba kuna kazi za wasichana, kuna kazi za wavulana, kuanza tangu nyumbani. Binafsi nimejifunza mambo mengi ambayo yatanisaidia binafsi kama mchungaji, lakini pia katika eneo nalotumika, kwa maana ya kwamba tumika katika eneo la misioni ambao upana wake bado kunahitaji sana habari ya elimu katika nyanja mbalimbali kwa lengo la kuendelea kumtumikia Mungu. Na itanisaidia kufanikisha wale nilipofikia, kufanikisha zaidi. Kwa ufupi, nimepata hatua moja zaidi tena yenye nguvu. Baadhi ya sharika zimekuwa wakiongoza ibada kwa kutofuata utaratibu wa kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, na hivyo ni vyema wakafahamu kwamba ibada zote zimepangwa katika sehemu 5 kithiolojia, ambapo ni lazima kurudi kwenye msingi wa kutambua kwamba ibada ni moyo wa maisha ya washarika na kanisa. Mimi ni Rema Abraham, Upendo TV. Serikali imewataka walipa kodi nchini Tanzania kutambua umuhimu wao kama washirika wakuu wa serikali na msingi wa mafanikio ya taifa kwa kuchangia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Msubili Joshua jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Waziri wa Fedha wakati akizungumza kwenye kongamano la pili la kodi la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA lililoandaliwa na Chuo cha Kodi, ambapo amesema serikali yote duniani hutegemea kodi ili kujiendesha na kutekeleza majukumu yake kwa wananchi. Hivyo walipa kodi hawapaswi kujiona watu wa kawaida, bali washirika wakuu wa maendeleo ya taifa. Pasa kushirikiana kubuni mikakati ya kuhakikisha ongezeko la mapato ya kodi na kufikiwa kwa malengo ya kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari na kupanua wigo wa kodi. Mafanikio ya serikali inayojivunia sasa yanatokana na watumishi wa TRA, lakini vile vile na wafanyabiashara na wawekezaji wote wa nchi hii, wale ambao wanalipa kodi ya kuwezesha serikali kufanya shughuli zake. Kwa hiyo huduma muhimu kwa wananchi zimeboreshwa kama vile afya, maji, elimu na miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, reli, viwanja vya ndege, nishati na umeme na huduma bora za utawala. Vile vile tumechochea ukuaji wa uchumi uliothabiti ambao umewezesha nchi yetu kufikia uchumi wa kipato cha kati mwaka 2021. Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA CPA Yusuf Mwenda amesema matokeo ya kukutana na wadau katika makongamano hayo yamesababisha ukuaji wa mapato, ambapo kwa mwaka wa jana kiasi cha shilingi zaidi ya trilioni 30 zilikusanywa. Bora kusanya kwa mwaka 1996-97 kusanya bilioni 538 mwaka mzima. Mwaka jana 24-25 tumekusanya trilioni 32.3 karibu. This is a great achievement. Isingetokea bila mafanikio, bila ushirikiano wa walipa kodi
na wafanyabiashara na TRA staff. Lakini mwaka 96 ukiangalia na mwaka huu miaka 30 tulikuwa tunakusanya kodi kwa makaratasi tu, hata kompyuta zilikuwa hazipo. It was a traditional way of collecting taxes. Leo tumemodernize, tunatumia mifumo ambayo imerahisisha usimamizi na ulipaji kodi. Mkuu wa Chuo cha Kodi Dar es Salaam Profesa Ukaribisho Isaya Jairo amefanua kuwa maadhimisho ya miaka 30 ya TRA yanatoa fursa ya kutafakari mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo pamoja na kuweka mikakati ya kuimarisha usimamizi wa kodi katika miaka 30 ijayo. Tunapoadhimisha mafanikio haya, tunatambua pia kwamba mazingira ya usimamizi wa kodi yanaendelea kubadilika kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Maendeleo ya haraka ya kiteknolojia, ukuaji wa mfumo ya kidijitali katika shughuli za kiuchumi, utandawazi, juhudi za ushirikiano wa kikanda, kuibuka kwa mifumo mipya ya biashara pamoja na mabadiliko ya matarajio ya walipa kodi vinaendelea kubadilisha namna mamlaka za kodi zinavyofanya kazi duniani kote. Mabadiliko haya yanatoa fursa pamoja na changamoto zinazohitaji mbinu bunifu, kuimarishwa kwa uwezo wa taasisi na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi za elimu na utafiti, washirika wa maendeleo pamoja na walipa kodi wenyewe. Kongamano la pili la kodi la TRA limebeba kauli mbiu isemayo miaka 30 ya mamlaka ya mapato Tanzania, mafanikio na matarajio kwa miaka 30 ijayo. Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee kaskazini mwa Tanzania mkoani Arusha. Kamati ya masuala jumla ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kupitia rasimu ya bajeti ya jumuiya kwa mwaka wa fedha 2026-2027 katika hatua inayolenga kuhakikisha matumizi ya fedha yanaendana na vipaumbele vya maendeleo na kuimarisha utekelezaji wa ajenda ya ushirikiano wa kikanda. James Staley kutoka Arusha ana taarifa hii. Akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa kikao hicho Dr. Makame Abdalla amesema wajumbe wanafanya uchambuzi wa kina wa makadirio ya bajeti ili kuhakikisha fedha za jumuiya zinaelekezwa katika maeneo yenye matokeo chanya kwa wananchi na kuchochea utekelezaji wa ajenda ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Hapa kwa ajili ya kuchakata, kuchambua na kuipitia mapendekezo ya matumizi na mapato ya mwaka 2026-2027, yani kifupi bajeti, mapendekezo ya bajeti kutoka kwa baraza la mawaziri. Na tumeendelea na hiyo kazi mpaka sasa. Tumebahatika kukutana na wadau mbalimbali, takriban wote. Tumekutana na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi wa sekretarieti, wakuu wa taasisi za Afrika Mashariki pamoja na wadau wengine. Mpaka sasa tayari tumemaliza kuchakata bajeti. Leo hii tunaandaa taarifa yetu ambayo itakamilika baada ya kufanya mashauriano na waheshimiwa mawaziri siku ya Jumatatu asubuhi. Na hiyo Jumatatu asubuhi tukimaliza, tutategemea mchana tutaipeleka taarifa yetu mezani kwa ajili ya kuiwasilisha siku ya Jumanne, na Jumatano tunategemea tukijaliwa kwenye uhai na uzima, basi tutaweza kupitisha bajeti ya Afrika Mashariki. Mwenyekiti huyo amesema vipaumbele ni pamoja na kuimarisha biashara na uwekezaji wa kikanda, maendeleo ya miundombinu, afya, elimu, matumizi ya teknolojia pamoja na kuzijengea uwezo taasisi za jumuiya ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kuleta matokeo yanayotarajiwa kwa nchi wanachama. Bajeti ni kuendeleza mtangamano kwa ufupi. Kwa hiyo bajeti yetu inalenga kuimarisha mtangamano, kukuza biashara, kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika nchi zetu za Afrika Mashariki, na yenyewe inaendana na mada ya bajeti za nchi wanachama, na hiyo ndio ilikuwa ni mada ya bajeti ya mawaziri wa fedha katika nchi zote za Afrika Mashariki. Sekta nyingi zimepewa kipaumbele, na hususan katika kuimarisha biashara na biashara yenyewe, kuhakikisha kwamba makundi ambayo yanaonekana pengine yanakuwa wakati mwingine hayapati kuzingatiwa ipasavyo, basi safari hii yanazingatiwa, hususan wanawake, vijana na walemavu.
Kwa upande wao, baadhi ya wabunge wa EALA wanaoshiriki kikao hicho akiwemo David Sonko kutoka Kenya na Machano Al Machano wa Tanzania wamesema bajeti ya mwaka wa fedha 2026-2027 itachochea utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kuongeza fursa za kibiashara na uwekezaji, kuboresha miundombinu ya kikanda, kuimarisha huduma za afya na elimu, pamoja na kukuza uchumi na ajira. Wameeleza kuwa manufaa hayo yataongeza ushindani wa nchi wanachama na kuboresha ustawi wa wananchi wa Afrika Mashariki. Budget hii italeta manufaa kwa sababu hiyo budget ambao tunajadili leo ndio baadaye tutatumia kutimiza ile nguzo zote 4 ya kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki imetangamana, kwa sababu ile mswada ambao tunalete inatumia pia budget kwa public participation, na hiyo budget ndio inatuwezesha sisi kupitisha sheria ambao inafanya wewe ambao unafanya biashara ya mahindi, unafanya biashara ya nyanya kuweza kuingia Kenya bila kikwakuzo yoyote, bila kusumbuliwa, na pia ndio inafanya Mkenya aweze kuingia upande bila kusumbuliwa. Hii inalenga kwenda kuona namna gani inawapa nguvu viongozi wa zile taasisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuwapa nguvu maana yake kuwapatia watendaji kazi kwa maana ya staff, lakini pia kuwapatia fedha. Hizo ni silaha muhimu ambazo zitasaidia upatikanaji wa uwajibikaji. Wakiwajibika hawa ndio matunda kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki itakayopatikana. Kwa sisi kama wabunge, kwa upande wetu tunahakikisha, kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujadiliana nao viongozi wa taasisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia tumelenga kwenye hilo eneo la uwajibikaji, na tukizingatia uwajibikaji ndio utaelekea kupatikanaje kwa ufanisi wa shughuli za hizi taasisi. Kwa hiyo tunategemea bajeti hii itasaidia upatikanaji wa uwajibikaji kwa taasisi za Jumuiya za Afrika Mashariki kutokana na yale ambayo tumeyapanga ama wao taasisi wamepanga. Sisi tunakwenda kupitisha na kuidhinisha fedha ambazo wameomba kwa mujibu wa utaratibu wa kibunge. Asante sana. Uwasilishaji wa bajeti hii ambayo inatarajiwa kuwasilishwa mbele ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wiki ijayo wanatarajiwa kuleta manufaa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kwa wananchi. Kutoka hapa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, mimi ni James Stanley, Upendo TV. Tuelekee makao makuu ya nchi Dodoma. Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi amesema serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba na rasilimali watu katika sekta ya afya ili kuongeza ufanisi wa huduma kwa wananchi, hususan watakaonufaika na huduma za bima ya afya nchini. Ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali kwa niaba ya Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa kuhusu mkakati wa serikali wa kuboresha vifaa tiba na rasilimali watu ili kuongeza ubora wa huduma za afya kwa wananchi, hususan katika maeneo ya vijijini, ambapo amesema katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2026 serikali imefanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya. Halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Kupitia uwekezaji huu, zaidi ya 85% ya vituo vya afya na zahanati zimeboreshwa na kupatiwa vifaa vya msingi vya uchunguzi na matibabu, huku hospitali za rufaa zikiwa zimepatiwa vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan, MRI na mashine za uchunguzi wa maabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2025 hadi Machi 2026 serikali imeajiri jumla ya watumishi 5,000 wa kada za afya, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kufanya jumla ya watumishi katika sekta afya kufikia 182,430. Kati ya watumishi hao 142,794 sawa na 78% wapo katika ngazi ya afya ya msingi na 34,047 sawa na 19% wanafanya kazi katika ngazi ya hospitali za rufaa, mkoa, kanda, maalum na taifa. Wakati huo naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, mhandisi Mary Priska Mahundi amewahimiza wazazi na walezi kuimarisha malezi ya watoto wao na kutoa taarifa mapema kwa maafisa ustawi wa jamii pale wanapobaini changamoto zinazoweza kuhatarisha ustawi wa mtoto.
ya kufanyia kazi. Tayari viongozi wote kuanzia ngazi ya vijiji tunawashirikisha, ndio maana tunaweza kuunganisha kwenye familia walizotokea na kuja huku mitaani, hasa mijini. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mifumo iendelee kusomana, Mheshimiwa mbunge, niseme nimepokea ushauri na tutaendelea kufanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Afya, nimwite sasa Mheshimiwa Kassim Hassan Haji. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya Julai 2025 na Februari 2026, jumla ya watoto 6182 waliokolewa kutoka mitaani, huku watoto 5663 kati yao wakiunganishwa tena na familia zao na wengine kupatiwa huduma mbalimbali kulingana na mahitaji yao. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imefungua rasmi dirisha la uombaji wa mikopo kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2026-27, huku ikiweka wazi kuwa maombi hayo yataendelea kupokelewa hadi Agosti 31, 2026. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za bodi hiyo kanda ya Mashariki jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Dr. Billy Kiwia amesema kufunguliwa kwa dirisha hilo ni hatua muhimu itakayowezesha wanafunzi kupata fursa ya kuomba mikopo kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu. Tutaanza rasmi kazi yetu ya kupanga mikopo na baadaye mwezi Novemba, kwa manufaa ya watu wote, ni kwamba ndo tutaanza kugawa mikopo yetu. Sasa kwa manufaa ya wasomaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa huduma zetu, naomba nitaje miongozo hiyo inayobainisha sifa na vigezo vya waombaji mikopo watarajiwa kama ifuatavyo. Mwongozo wa kwanza utakuwa ni mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa shahada ya awali, yani bachelor degree. Mwongozo wa pili utakuwa mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada, na mwongozo wa tatu ni mwongozo wa utoaji mikopo kwa stashahada ya juu ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, yani postgraduate diploma in legal practice. Vile vile kutakuwa na mwongozo wa utoaji wa ruzuku kama nilivyosema awali, unajulikana kama Samia Scholarship. Amesisitiza kuwa waombaji wanapaswa kufuata hatua zote muhimu, ikiwemo kutembelea tovuti ya HESLB na kuchagua sehemu ya maombi ya mkopo kujisajili kwa kutumia namba ya mtihani wa kidato cha 4 na kuhakikisha namba hiyo inafanana na ile watakayotumia wakati wa kuomba udahili chuoni, na kwamba waombaji wanapaswa kuhakikisha taarifa za vyeti vya kuzaliwa. Miongozo hii tayari itapatikana au ishapatikana, inapatikana katika tovuti yetu. Naomba nisome tovuti yetu www.heslb.go.tz. Nasisitiza sana vijana wetu kufuata maelekezo yaliyopo ndani ya miongozo hiyo na vile vile kuwasilisha taarifa sahihi. Tumekuwa na changamoto kidogo ya vijana ambao huwa wanapata ushauri au usaidizi kwa vishuka. Mikopo imefanya maboresho na tutaendelea kufanya maboresho katika miaka ijayo kwa nia ya kupunguza adha ambazo muombaji wa mikopo anapata. Na kwa habari ya bajeti, tunatarajia mwaka huu zaidi ya wanafunzi 280,000 watapata mikopo, na serikali imetenga kiasi cha shilingi trilioni 1.07 kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa mwaka 2026-27. Mtazamaji wa Upendo TV habari, sasa tunasonga mbele, tuelekee nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Wakati maandalizi ya maonesho ya wakulima maarufu kama 88 kanda ya nyanda za juu kusini yakiendelea kushika kasi, changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika eneo la maonesho imeendelea kuibua wasiwasi kwa baadhi ya wananchi na wadau, huku wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuhakikisha huduma hiyo inaimarishwa kabla ya kuanza kwa maonesho hayo. Mwanahabari wetu Emmanuel Lulandala kutoka nyanda za juu kusini mkoani Mbeya ana taarifa hii. Wakati wa kikao cha pili cha maandalizi ya maonyesho hayo, wadau hao wamesema pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali na mamlaka husika kuboresha miundombinu ya maji, bado kuna maeneo yanayokumbwa na upungufu wa huduma hiyo muhimu, hali inayoweza kuathiri maandalizi ya uendeshaji wa maonyesho yanayotarajiwa kuvutia maelfu ya washiriki, wakulima, wafugaji na wafanyabiashara na wageni kutoka ndani na nje ya kanda. Azimio ilikuwa ni
Huduma ya maji katika viwanja vya maonyesho kwa John Mokangale irejeshwe kabla ya tarehe 10 Mei 2026, ambapo mhusika hapa alikuwa ni BEAUSA na utekelezaji wake. Huduma ya maji imerejeshwa, ila upatikanaji wa maji sio wa kuridhisha. Akizungumzia hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hilo la maonyesho, kaimu mkurugenzi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, wakili Simon Bukuku, amesema mahitaji ya maji katika eneo hilo yamekuwa yakiongezeka kutokana na shughuli mbalimbali za maandalizi, hali inayosababisha wakati mwingine huduma hiyo kutotosheleza mahitaji hayo yaliyopo. Ni kweli kwamba mamlaka ya maji ndiyo taasisi inayotoa huduma hapa Mbeya, lakini ni kweli pia kwamba huduma ambayo inatakiwa si toshelevu kiasi cha kufikia mahali kakidhi mahitaji ya wananchi wa jiji la Mbeya. Lakini tulichokifanya ni kwamba tunapeleka maji Nane kwa mgao. Tunapeleka asubuhi saa 11 kila siku hadi saa 4 asubuhi, ili ifikapo saa 5 tuyapeleke kwa wananchi wa kawaida ambao hawaishi ndani ya maeneo ya Nane. Lakini pia tunapeleka saa 11 jioni baada ya kusitisha kwa wananchi yaende Nane hadi saa 4 asubuhi. Tunayavuna kwenye tenki ili saa 11 asubuhi tuyaachie yaende Nane. Ni kweli kwamba Nane kuna huduma inawezekana sio ya kutosheleza, ila kwa sasa hivi inakidhi mahitaji ya Nane na watu wote ambao wanafanya vipando maeneo ya Nane. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikao cha maandalizi ya maonyesho ya Nane ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere ameitaka BEAUSA kuhakikisha changamoto ya maji inapatiwa ufumbuzi wa kudumu kabla ya kuanza kwa maonyesho hayo, ili washiriki na wageni watakaofika katika eneo hilo wapate huduma ya maji kwa uhakika wakati wote. Huduma ya maji ni muhimu sana, lakini kwenye Nane kuna vipando viko pale, kweli au si kweli? Ni kweli mheshimiwa. Kwa hiyo pale inatakiwa to handle with care. Na kama alivyosema mzungumzaji ni kwamba kama kuna mtu yeyote katika eneo lile anapungukiwa huduma hiyo kwa namna moja au nyingine, basi wafike wamuone ili tatizo litatuliwe. Timu hii kwa mwaka wa 2 mfululizo, sherehe ya mwaka jana tuliifanikisha, kweli au si kweli? Na sasa hivi sisi tupo wa mazoezi na sherehe ya mwaka huu tutaifanikisha kwa pamoja. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Emmanuel Rulandala. Katibu wasimamizi wa maadili kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Kasim Mkwawa, amewataka viongozi na watendaji wa vyombo vya habari kuwa wazalendo kwa kutoa taarifa sahihi zinazosaidia maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika semina ya wahariri wa vyombo vya habari, ambapo amesema ni muhimu kwa wanahabari kushirikiana kwa karibu na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi vya Umma ili kupata taarifa sahihi na za ukweli zitakazosaidia kujenga jamii yenye uelewa na maadili mema. Vyombo vya habari kwanza wawe wazalendo, watoe taarifa ambazo zinasaidia zaidi jamii na nchi kuliko taarifa ambazo zinaleta mgongano katika jamii. Na ni vizuri waandishi wa habari kuna wengine wanasema investigative journalism, si ndio? Unapokuwa namna hiyo, ni kama una investigate, basi njoo hata kwetu sisi ambao ni custodian wa viongozi kabla hujatoa taarifa, kama unataka taarifa sahihi. Lakini usilete taarifa katika jamii ikaleta taharuki, alafu sisi tukaja kuifanyia kazi ikaonekana tofauti, alafu watu wakawa na tafsiri Secretariat vibaya, wakadhani kwamba mwandishi wa habari ndio alikuwa sahihi kuliko sisi tuliofanya uchunguzi. Kwa hiyo mimi nacho rai yangu kwa wahariri na waandishi wa habari wawe na ushirikiano na serikali na Secretariat. Yes. Katika hatua nyingine, amesema kikao hicho kati ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na wahariri wa vyombo vya habari kinalenga kujadili kwa pamoja masuala ya maadili na viongozi na taifa, pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya utoaji wa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuzingatia maadili katika uongozi. Ni wadau wakubwa sana katika jamii, na wao kupitia kalamu zao na kauli zao wanaweza kuibua vitu vingi ambavyo ni uvunjifu wa maadili wa viongozi au uvunjifu wote wa maadili ambao unafanyika katika jamii. Kwa hiyo tumekuja kujadiliana pamoja. Ni utaratibu wa kawaida tunafanya kila mwaka walau mara moja.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, Deodatus Balile, amesisitiza kuwa malezi na usimamizi wa maadili ya umma hayapaswi kusubiri hadi mtu anapoteuliwa au kuchaguliwa kuwa kiongozi, bali yanapaswa kuwa mchakato wa maisha ya mtu tangu utotoni, huku akivitaka vyombo vya habari nchini kutambua, kuishi na kutoa elimu sahihi kwa jamii kuhusu tafsiri halisi ya maadili ili kujenga taifa lenye uadilifu kuanzia ngazi ya familia. Lazima wakati tunazungumza maadili, mojawapo ya maadili tuwaeleze Watanzania kufanya kazi, Watanzania kuwekeza, Watanzania kuweka akiba, Watanzania kuangalia kwamba huyu aliyefanikiwa ametumia mbinu halali au mbinu haramu. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema mwisho unahalalisha njia au njia inahalalisha mwisho. Kwa hiyo nadhani sisi Watanzania njia ihalalishe mwisho, sio mwisho uhalalishe njia. Tukifanya hivyo tutakuwa na jamii ambayo ni bora zaidi. Na kwa vyombo vya habari tutaendelea kuzungumza, lakini sheria tunadhani iongezewe kidogo. Kati ya vitu ambavyo tutadai ni mabadiliko kidogo, kwamba hii habari ya kwenda wakaripoti, wakachunguzwa, wao wakafahamu, wakaripoti kwa mamlaka, jamii inabaki na maswali. Kwa hiyo sheria, viongozi hawa ambao kama wanajua hawana cha kuficha, waruhusu basi kwamba sheria iruhusu wakisharipoti vyombo vya habari viweze kuaccess mafaili yao. Na sasa tuelekee mkoani Iringa. Wakristo wametakiwa kuendelea kudumisha umoja, upendo na ushirikiano katika kujenga na kuimarisha huduma za kiroho, hatua itakayosaidia kulijenga kanisa na kuhakikisha Injili inawafikia watu wengi zaidi. Erasto Kikwala ana taarifa zaidi. Akizungumza wakati wa ziara yake katika jimbo la Kaskazini iliyohusisha uwekaji wa mawe ya msingi pamoja na uzinduzi wa mitaa 4 ya usharika wa Kihesa, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Iringa Dr. Braston Gavile amesema kuwa umoja na upendo ni nguzo muhimu katika maendeleo na ustawi wa huduma za kanisa. Wapendwa, nitoe pongezi kwa niaba ya Dayosisi ya Iringa, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nichukue fursa hii kutoa pongezi na shukrani zangu za dhati. Pia niwashukuru sana kwa utendaji wenu mzuri wa kazi, baraza la wazee na viongozi wengine. Msahau kwamba tunaongozwa na maono ya Dayosisi, vision yetu ya Dayosisi katika mpango mkakati wetu wa 2018-2028 inayosema kuwa na kanisa la Kilutheri linalokuwa na kujitegemea na kumtangaza Yesu Kristo kwa ujasiri wote kwa kutumia Injili ya nani? Na tukiwa na taswira au mission au dhima inayosema kuibadili jamii kwa ujumla wake, kiroho, kiakili na kimwili kwa kutumia Injili ya Yesu Kristo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa jimbo la Kaskazini, Mchungaji Hopman Kihonza amemshukuru Askofu Gavile kwa kushiriki katika shughuli hizo, akieleza kuwa ushirikiano utaendelea kuimarishwa ili kufanikisha kazi ya Mungu na maendeleo ya kanisa. Na leo tumeanzia Galilaya. Umeona namna wenyewe tulivyokuwa tunaendelea na ujenzi kule Galilaya, tumeweka jiwe la msingi, lakini sio muda mrefu tutakwenda kulifungua lile kanisa. Na tunashukuru kwa kazi hiyo ya baraka ambayo baba askofu amefanya na ninyi mkihabarisha kazi hiyo nzuri. Lakini tumetoka Galilaya tumekuja Nazareti, mahali ambapo tumefanya kuweka jiwe la msingi, lakini pia tumefanya uzinduzi wa lile jengo. Kazi hiyo yote inafanywa chini ya uongozi wa mkuu wetu wa jimbo Yakonia Koko, akishirikiana na mchungaji kiongozi ambaye ni mimi Hopman Kihonza, na tuna mchungaji Majele pamoja na mchungaji Fweni na katibu wetu wa usharika Ana Marusanya. Tumetoka kule tumekuja Yerusalemu. Yerusalemu pana jengo kubwa tumeliona ambalo ni la kubeba watu 1500 ambao wataingia mara moja mle kwenye ile kanisa likiisha. Na tunaamini mwaka huu lile kanisa litaisha. Na kipekee tunashukuru kwa ajili ya mama Machanga na familia yake ambayo walitoa hiyo nyumba kwa ajili ya usharika au watumishi wa usharika. Mungu wa mbinguni aendelee. Mungu ana watu wengi, na katika hili sifa na utukufu zimrudie yeye. Baadhi ya washarika wa usharika wa Kihesa akiwemo Nikolaus Nyambili, Krisensia Ngaga na Angelo Mvuli wameeleza kufurahishwa na uzinduzi wa mitaa hiyo,
wakisema utarahisisha upatikanaji wa huduma za kiroho kwa waumini na kuongeza ushiriki wao katika shughuli za kanisa. Washirika wengi wa Nazareti walisubiri kwa hamu sana. Uwekaji wa jiwe la msingi kwenye kanisa letu ni baraka, lakini uzinduzi wa kanisa ni kibali maalum ambacho tuna uhakika kwamba kanisa litaanza kutumika tukiwa tumepewa kibali maalum kutoka kwa askofu ambaye amewekwa wakfu na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Wito wangu kwa washirika ni kwamba Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo madamu makanisa yanajengwa kwa ajili ya watu, basi watu tufike ibadani tumwabudu Mungu wetu mahali ambapo tunakusanyika. Lakini pia tunashukuru dayosisi kwa kuona umuhimu wa kuzindua kanisa letu ambapo watu watakusanyika na kumwabudu Mungu. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu atusaidie kanisa hili liendelee kukua. Ninaona kabisa kwamba kanisa letu sasa limepata heshima ya ubarikio wa baba askofu. Ushauri wangu ni kwamba nawakaribisha sana hapa kanisa la Nazareti. Waje tujifunze hilo neno, waje tuweze kusifu na kuabudu mahali hapa, waje kwa ajili ya kujifunza namna ya kulea familia zetu na ndoa zetu kwa ujumla. Tumepambana kwa muda mrefu sana kuhusiana na swala hili. Toka tulipoanza mpaka kufikia hatua hii ni jambo la kimungu tu zaidi ambalo linatupigania. Tofauti na hapo, manake ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya maeneo ambayo yametubana, na ukiangalia ni eneo la mji kabisa hili. Lina changamoto nyingi ambazo zinaweza zikasababisha tushindwe kufanya hizi huduma. Nikiripoti kutoka Dayosisi ya Iringa, mimi ni Elasto Kikwara, Upendo TV, amani kwa wote. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamisi ameanza rasmi ziara kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Kusini kupitia mikutano ya hadhara yenye lengo la kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi pamoja na kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayowahusu. Akizungumza katika mkutano wa kwanza wa ziara hiyo huko ukumbi wa skuli ya sekondari Makunduchi, mkuu huyo amesema serikali imejipanga kuhakikisha inasogea karibu zaidi na wananchi ili kupata fursa ya kusikia changamoto zao moja kwa moja na kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na taasisi husika. Kwa moja, leo ndo mkutano wa kwanza kwa sheria hizi. Sasa niwaombe sana tuondoe hofu tulionayo. Tuzungumze yale yanayohusu jamii. Kama una kesi zako yako binafsi, naomba hiyo usizungumze hapa, utaileta huko kwa sababu hilo ni la kwako. Lakini tufanye kwenye masuala yanayohusu upatikanaji wa huduma za kijamii. Tumefahamiana? Kama lipo linalokwaza, lakini pia si vibaya mkatumia nafasi hii kuipongeza serikali kama kuna jambo lilikuwa. Naye OCD wa wilaya hiyo Idrisa Haji Abdalla amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kwa kuripoti vitendo vya kihalifu vinavyoweza kuhatarisha usalama wa jamii, na endapo hawatoridhika na huduma wanazopewa na baadhi ya watumishi wa jeshi hilo wasisite kufika ofisini kwake kutoa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Kituo cha polisi kiwe Makunduchi, kiwe Paje, kiwe Kizimkazi, kiwe Jambiani, hatua zilizochukuliwa na askari wa pale kituoni, kama hakuridhika nazo basi aje moja kwa moja ofisini kwa OCD. Tusimsubiri mheshimiwa mkuu wa mkoa tukamkusanyia malalamiko, kumbe malalamiko mengine yangetatuliwa bila kufika kwa mkuu wa mkoa. Wananchi waliohudhuria mkutano huo wamesema wanaimani kuwa ziara hiyo itakuwa chachu ya kupatiwa ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili katika vijiji vyao, ikiwemo migogoro ya ardhi, uhaba wa walimu na madaktari na ucheleweshaji wa ulipaji wa fidia kwa wananchi. Kuna maskani inayoitwa Zoa chini ya hiyo skuli. Ino maskani mheshimiwa ni kero moja kubwa to kiasi kwamba suwe wa viazi tunakosa amani na hiyo maskani. Tumejaribu kulisema lino katika ngazi tofauti, lakini hatujiona hatua endelevu
ambayo ichawishagira maskani vala chini ya mwembe. Tumeingia mdaka tu. Ukafika pale mwembeni tu, ukatazama javino tena barabara kabisa banananga wanombwa. Tatizo langu mimi bwana walimu. Na tunawana akelewa nasoma. Lakini wala anakeleka narudi skuli kuna muuza kusomo nini. Mwalimu hajafika. Mwalimu kawa tungu saa 5. Eneo lile nimezuliwa muda mrefu sana na mimi naishi na familia. Nikaja nikapimwa bila kujua kinachotaka kufanywa. Wahusika ofisi mkuu wa wilaya, ofisa tawala waliokuja pale. Sasa eneo tayari imeshakubali lichukuliwe na ujenzi wa serikali, sijakataa. Lakini muda mrefu sana nasumbuka na watoto, sijengi nyumba yangu. Tume ya Madini imeendelea kuimarisha ukaguzi wa migodi nchini kupitia kurugenzi ya ukaguzi wa migodi na mazingira kwa lengo la kuhakikisha shughuli za uchimbaji zinafanyika kwa usalama, ufanisi na kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira, hatua inayolenga kuhakikisha rasilimali za madini zinanufaisha kizazi cha sasa na kijacho. Akizungumza leo katika maonesho ya wiki ya utumishi wa umma yanayoendelea katika viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma, afisa mkaguzi wa migodi wa Tume ya Madini Rose Mika amesema ukaguzi wa mara kwa mara unaofanyika katika migodi mikubwa, ya kati na midogo unalenga kuhakikisha shughuli za uchimbaji zinaendeshwa kwa kuzingatia sheria ya madini pamoja na kanuni za usalama, afya na utunzaji wa mazingira ya mwaka 2010. Ambapo sana sana tunafanya kaguzi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba rasilimali madini inachimbwa katika hali ya usalama, ufanisi na kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira, ili kuhakikisha kizazi kijacho na sasa vinanufaika na rasilimali hii. Sisi kama kurugenzi ya ukaguzi migodi na mazingira pia tunafanya kaguzi za mara kwa mara katika migodi mikubwa, ya kati na midogo ili kuweza kubaini changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba sekta ya madini, ili kusaidia kuepusha adha zozote zinazoweza kupata wachimbaji katika migodi ile, lakini na jamii pia inayoizunguka. Katika maonesho ya wiki ya utumishi wa umma, Tume ya Madini inaendelea kutoa elimu kwa wananchi na wadau kuhusu fursa mbalimbali zilizopo katika sekta hiyo na kuhamasisha kushiriki katika shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji, biashara ya madini pamoja na utoaji wa huduma kwenye migodi ya madini kwa kuzingatia matakwa ya sheria ili kuchangia ukuaji uchumi wa taifa. Na kwa upande wa kurugenzi ya leseni tunayo majukumu mengi ambayo tunayafanya, lakini katika majukumu yetu pia makubwa ni kutoa na kusimamia leseni za madini, zikiwepo leseni za utafutaji wa madini yani prospecting license, zikiwepo leseni za uchimbaji wakati wa madini mining license, lakini pia zikiwepo leseni za uchimbaji mkubwa wa madini yani special mining license. Lakini pia katika jukumu ambalo tuko nalo kama kurugenzi ya leseni ni kusimamia na kuhakikisha shughuli zote za utafutaji wa madini na uchimbaji wa madini zinafanyika kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini kusaidia umma kuelewa sheria ya madini na kanuni zake, na wanapokuwa wakitekeleza majukumu ya uchimbaji, biashara ya madini na shughuli zingine zilizo chini ya sekta ya madini, basi wajue sheria zinaelekeza kitu gani na sheria zinataka nini, ili wasije wakaingia kwenye mkwamo wa kisheria katika utekelezaji wa majukumu. Kwa msingi huo tuko hapa kutoa elimu na kwa umma na kushauri kwa watu wengine wanaokuja na migogoro ya kisheria inayohusiana na shughuli za madini. Mtazamaji wa Upendo TV habari, tupate mapumziko mafupi, kisha nitakaporejea nitakuletea habari za kimataifa. Mimi ni John Pazia.